si kwamba mpaka ubebe mfuko ama si kwamba upe masharti ukae pale pale. Maana hiyo ni take away. Ni take away. Unasepa nayo. Yaani unasepa nayo kabisa. Wale wazee, wale wazee kuvaa vinjunga. Unajua raha double kick nini? Hebu nige double kick hapo. 2000 alafu natia mfukoni unaondoka sasa. Alikisa ngambe alisimia kwamba double kick inakaa mfuko wa nyuma. Mfuko wa nyuma. Alafu unashusha t-shirt. Utaikalia. Haionekani. Utaikalia. Double kick unaruhusiwa, unakunywa kwa kuchanganya na kinywaji kingine chochote. Yeah. Na haina madhara na inakuwa bomba kabisa. Ndiyo. Na unafurahi nayo kabisa. Kinywaji hichi ni cha kibingwa na kinatumika na wajanja wote. Kama wewe ni mjanja basi tumia leo. Na double kick hairuhusiwi wala haiuzwi kwa mtu mwenye umri wa miaka chini ya miaka 18. Yeah. Na vile vile kama unakunywa ndio basi kunywa kistaarabu kabisa. Hilo ndo hilo ndo ulikuwa umebakiza. Yeah, kidogo dogo. Unakunywa kidogo dogo. Eh bwana, tuko live hapa Lumumba na Mnazi Mmoja karibia na viwanja vya JK Park. Eh bwana, tuko live kabisa channel 10 plus kupitia Magic FM Radio. Anatisha kweli bwana. Anakutisha vipi? Mpaka natetemeka. Unatetemeka vipi? Acheki. Kibati cha Uruguay sasa hivi MC Devu na bodyguard utaniambia nini? Sasa basi mwambie mimi mtangazaji mwenzako. Akiniangalia mimi acheki kidogo. Atuendelee. Eh bwana, wasanii wote tunawakumbusha kabisa, wasanii wote wa singeli. Yeah. Kwamba ili upate mafanikio makubwa kabisa kupitia muziki huu, wa singeli, muziki wa Kitanzania, tunakwambia karibu sana, uhakikisha unafika kwenye kibati cha Uruguay na uweze kuleta mafanikio mazuri kwenye media ya kibati cha Uruguay. Kumbuka kwamba upate promo ya kutosha, interview, lakini pia sio wasanii peke yao. Unajua ni vipi? Yeah. Kibali cha Uruguay sasa hivi kimekuwa ni cha wananchi. Ndio. Watu wa hali zote. Kizingatia leo tuko na watu wazima hapa kama unavyowaona. Yeah. Na wao wapo kwenye kibali cha Uruguay. Ndio. Kwa hiyo na tunawakaribisha watu wote ambao wanaweza kufanya biashara na sisi. Muhimu tu biashara iwepo kwenye uhalali. Yeah. Yeah, ni vizuri kabisa. Na kwenye sanaa yetu sasa tunawasisitiza. Kuna watu hatuwaoni hapa, watu wa Mnanda hatuwaoni. Ndio. Yaani hatuwaoni kabisa. Sasa sijui tatizo ni nini. Labda unaweza ukaongea nao wewe ukawauliza tatizo nini au waambie basi. Na kikubwa tu kwamba watu wa Mnanda lakini pia matarumbeta hatuwaoni. Hatuwaoni kwa sababu hii ndio sehemu yao. Yeah. Hii ndio platform yao kuhakikisha kwamba wakupata maokoto ya kutosha. Na hatutengi hata taarabu. Hata taarabu pia. Hatuwatengi. Wote ni Waswahili na ni miziki ya asili. Ndio. Yeah. Bwana, kikubwa tu kwamba hakikisha unampigia meneja Chacha kupitia namba 0653 323677 ama 0688147887. Safi kabisa. 7887. Safi kabisa. Ah, umependeza, unanitisha kidogo. Bwana, mwanzo tulianza pia na moja moja za Side Mtwatari, alikuwa akikusababisha burudani. Safi. Kaju Mpemba alikuwa akiimba pale vizuri. Lakini kwa leo hii bwana tumetembelewa kidogo na watu wazito. Watu wazito, watu wazito tunamaanisha ni watu wazito kweli. Yeah, kabla hatujasema ni watu gani. Ndiyo. Hawa ni watu wazito na ni watu muhimu sana. Yeah. Kwa sababu ya maisha yetu ya Kitanzania. Ndiyo. Na uhalisia wetu na masaa yote hata kuanzia saa 12 asubuhi, hawa watu ni muhimu sana. Ndiyo. Mpaka usiku na mpaka yani ni watu muhimu sana. Kwa hiyo Watanzania, sogeeni ama time hii usitoke kwenye TV yako. Yeah. Twende kidevu. Bwana, tunaanza kumtambulisha mheshimiwa, anaitwa Saidi Kagomba. Bwana, Saidi Kagomba yeye yuko katikati hapa. Bwana, nyosha mkono kidogo tu. Huyu hapo ndo Saidi Kagomba. Yeah. Nikutambulisha vizuri, yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya madereva bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Huyu ndio Saidi Kagomba. Na kuhakikishia kwamba yeye ni mwenyekiti. Ndio. Alivovaa. Alivojipanga. Ndio. Asimame sasa Watanzania waamuone. Eh bwana, Saidi Kagomba simama kidogo Watanzania waone kabisa. Huyu ni mwenyekiti. Eh. Yupo na gadi ya kutosha na mpaka mkononi amevaa. Iko salama kabisa. Alafu nikwambie kitu moja. Yeah. Yaani leo ndo tutapata kujua hawa wamekuja hapa kwa sababu gani. Yeah. Lakini pia angalia mtu anapotaka labda kuendesha bodaboda anatakiwa vaeje. Ya hapo tumemvua vitu vingine kwa sababu anaingia kwenye kipindi. Kwenye kipindi. Tumemwacha tu na gloves za mkononi. Ndio. Pamoja na mavazi kadhaa. Eh bwana, asante. Lakini pia Saidi Kagomba yuko peke yake. Tuko na Tito Razaro. Bwana Tito Razaro yeye ni afisa habari wa shirikisho la vyama vya madereva bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Bwana, nyosha mkono wako kidogo hivi usimame. Bwana, huyo hapo ndio anaitwa Tito Razaro. Bwana, safi. Ah, kibali cha Uruguay raha sana. Bwana, ngoja nikwambie ujio wao waheshimiwa. Ujio wao mkubwa kabisa. Lengo la kuja ndani ya kibali cha Uruguay. Yeah. Bwana, ni kuhakikisha kwamba katika harakati nzuri kabisa naweza kuelekea kwenye uzinduzi wa kipindi kikubwa kinaitwa Boda Boda Live.
tutapata mambo mengi sana. Hesi wa Swahili bwana. Kajumpemba. Tunaendelea kudili na Swahili wetu. Eh bwana karibu sasa tuendelee sasa na ndugu zetu hapa ili tuweze kupata mambo mawili matatu kwa sababu wao kusudio kubwa kabisa kupitia kipindi ambacho kinakuwa muda so mrefu kinakwenda kuzinduliwa ndani ya Channel 10 Plus TV live kabisa, lakini hiyo itakuwa ni hususi kabisa kwa ajili ya bodaboda pamoja na bajaji, na ni mambo mengi sana yatapatikana humo kwa sababu usalama pia wa barabarani, changamoto za bodaboda yani kwamba kuna faida gani kujiunga katika vyama yani hivyo vitu vyote pia utavipata kupitia na bodaboda live. Miongoni ya wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ndio wengi wanapanda bodaboda na wengi ni madereva na si bodaboda tu hadi bajaji. Kwa hiyo ni kwamba ni usafiri wa aina moja. Labda tuanze kuwauliza swali la kwanza. Serikali inawasaidia vipi kwenye hilo? Kwa majina naitwa Saidi Kagomba. Kituo cha shirikisho la vyama boda boda na bajaji. Sogea kwenye mic kidogo. Kwa majina naitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa vyama vya boda boda na bajaji. Shirikisho ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndio. Moja, serikali ilitusaidia. La kwanza tulikuwa tuko mbalimbali. Moja katoa maelekezo lazima katika kila wilaya kuwe na vyama vya kiwilaya. Ndio. Na vile vile vikundi viweze kusajiliwa. Mm. Ili lengo bodaboda na bajaji waweze kujulikana wapi anapaki kituo chake. Ndio. Na wapi anatoka na mtaa gani anatokea. Mm. Sasa baada ya pale serikali kuweza kutusaidia, ndipo tukaanza harakati, tukasajili vyama. Ndio. Na baada ya kusajili vyama, tukasajili madereva. Kwa hiyo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuna vyama ambavyo visajiliwa wilaya Temeke, wilaya Ilala, wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo hivi vyama vyote tumekuja kutengeneza muunganiko wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali moja ambalo litusaidia, lengo kuu ni hili. Ndiyo. La kutengeneza huu muunganiko na hata ili shirikisho liliundwa likiwa chini yao baada ya mheshimiwa aliyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam bwana Paulo Christian Makonda. Ndiyo. Kuitisha watendaji wote wa wilaya zote, kuitisha madasi na kuitisha wakuu wa wilaya na kuweza kulisimamia, kuweza kuliunda shirikisho la vyama. Ndiyo. Na liliunda kwa mazumuni mazuri na sisi tulifurahi. Kwa sababu leo kilikuwa kinaweza kuamka chama cha wilaya Temeke uwapite chenyewe kikatoa maelekezo yake. Naam. Alafu kikaamka chama cha wilaya Ilala Umabwila au cha Wapila kikatoa maelekezo yake. Kabisa. Lakini kikaamka chama cha Kinondoni napo kikatoa maelekezo yake. Kwa hiyo hata vyama vikao kama vina kinzana, hao maongea hivyo maongea hivyo. Kwa hiyo akasema tutengeneze mwambuli mmoja. Ndio. Na hata kama kuna malalamiko dhidi ya serikali basi tuweze kufikisha ujumbe kwa pamoja na serikali waweze kujua nini kinafanyika. Lakini baada ya kuanzisha vyama kulikuwa kuna changamoto nyingi ambapo serikali ilituzuia bodaboda na bajaji kuto kuingia mjini. Lakini ukiangalia ili hata kikatiba ya nchi kwamba ilikuwa imekeuka kwa sababu kila Mtanzania ana haki ya kufanya kazi mahala popote ila isipokuwa sivunje sheria. Tulitaabika sana, uliteseka sana. Ndiyo. Lakini baadaye serikali ilikuja ikatuona mkoa wa Dar es Salaam na kuweza kuturuhusu kuingia mjini. Lakini baada ya kuundwa shirikisho sasa tulipoingia mjini na vile vile tukapewa vituo. Kwa mfano ukitoka hapa kwako hapa kuna kituo hapa Mnazi Moja, na unaona kuna kibango kimewekwa hapa JK Park hapo kuna kituo na unaona na kuna bango na idadi ya pikipiki maili. Kwa hiyo ni kikubwa sana ambapo serikali waweza kutusaidia. Kwanza wametuwekea vituo mjini. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi zetu kwa uhuru na bila kukamatwa na kila kubuguziwa na watu wote. Kwa hiyo hiyo tunatoa pongezi na tunatoa shukrani kubwa katika upande huo wa serikali. Asante sana Saidi Kagomba. Lakini pia kwa sababu umeshajumuisha vitu kama vitatu vinne lakini bado pia ili lengo wa Tanzania waweze kujua sasa hichi kipindi cha bodaboda live kinachokwenda kuzinduliwa kwamba ili waweze kufahamu zaidi na zaidi. Nini faida ya kuanzisha vyama? Faida ya kuanzisha vyama, la kwanza katika sekta hii ya usafirishaji, kwa sababu sisi sasa hivi ni maafisa wa usafirishaji wa bodaboda na bajaji. Lengo la kuanzisha vyama, la kwanza kuwepo pamoja. Hata ile mikopo ya kiserikali
licha ya kuwa kuna baadhi ya umri unaobana. Ndio. Yeah. Sababu mikopo ile ya serikali katika 10% wanapata watu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Ndio. Lakini kuna miaka 36 mpaka 40 mpaka 50 hawezi kupata ile mikopo. Kwa hiyo hilo moja katika wale ambao wako chini ya umri huo imeweza kuwasaidia. Lakini hata wale ambao wamevuka umri wameweza kusaidiwa kwa mfano. Kwa sasa hivi tunawasaidia kwamba tuna mikataba na benki ambayo benki pendwa ya CRDB Bank. Yeah. Tunatoa mikopo ya bodaboda na bajaji. Okay. Lakini ukizingatia kwamba hiyo ni faida kubwa kwa sababu leo kuna mtu binafsi anampa mtu pikipiki, nyote waandishi wa habari wenyewe ni mashahidi. Yeah. Yeah. Anampa pikipiki kwa mikataba kandamizi. Anampa pikipiki ambayo kwa kila siku hisabu ya shilingi 10,000. Lakini yeye pikipiki dukani kainunua milioni 2,900,000 au milioni 3. Anampa kwa kila siku hisabu ya shilingi 10,000 kwa muda wa miezi 16 mpaka miezi 17. Kwa hiyo ukipiga hiyo unapata zaidi ya milioni 4,400,000 mpaka milioni 4,600,000. Lakini dereva huyu kuna haki ambazo wananyimwa. Ule mkataba unamwangalia sana yule ambaye ametoa mkataba, ambaye ni mmiliki. Lakini dereva kuna mambo ya kibinadamu, kuna jambo la kuumwa, kuna jambo la kupata ajali, na kuna jambo la wizi. Lakini dereva anaambiwa atakapoibiwa kile chombo inabidi alipe. Atakavoumwa aruhusi kumpa dereva alipe hesabu. Sasa huyu mtu anaumwa analipaje hesabu? Anafanyaje kazi? Anafanyaje kazi? Inakuwa ni changamoto kubwa. Sasa story dereva anakuambia chombo chako amekipaki. Eh bwana, safi sana. Unajua wa, sisi ni Waswahili. Ndiyo. Na Waswahili huaga ni watu kidogo wagumu wagumu. Lakini wanatuelewa sana. Sasa kuna ulazima na umuhimu wa mtu kujiunga na vyama. Kuna ulazima na umuhimu wa mtu kujiunga na vyama. Kwa sababu tulipotoka na tulipo sasa tofauti. Yeah. Uko nyuma sijui kama umezaliwa Dar es Salaam au umekuja. Yeah. Uko nyuma bodaboda ilikuwa kigongo moja, tunaenda kulishambulia lile gari, kulichoma moto. Okay. Piga dereva. Yeah. Lakini katika kipindi zaidi ya miaka 10 au 12 vitendo hivyo tuliweza kutoa elimu na kulikomesha kabisa. Yeah. Kwa nini tulivikomesha? Kwa sababu wengi walikuwa wamejiunga katika vyama. Yeah. Na kuna baadhi sasa hivi wengi hawajajiunga kwenye vyama. Yeah. Lakini wanakosa haki zao za msingi kama hivyo kupewa mikataba kandamizi, lakini kama hivyo kuendesha vyombo bila kuwa na leseni. Lakini tunakwenda kuzindua, umeona ile vazi nilolivaa. Nimeliona. Waonyeshe vizuri. Ile vazi nilolivaa itakuja uzinduzi wake. Okay. Kwa hiyo huyo leo hii sasa hivi uko studio. Yeah. Labda nyumbani kuna takiwa hela na ukuacha. Yeah. Simu una hela. Yeah. Au kuna laptop umeisahau nyumbani. Yeah. Unaweza ukampa dereva rova uniform laptop. Yeah. Au ukampigia mke wako akamwambia nipe laptop niwaishie Mnazi Moja hapa Channel 10. Yeah. Kwa hiyo ile ataibeba na ataleta. Kwa nini? Yeah. Kuna namba. Unaona hapo Dar es Salaam hapa, ngoja tuone tusome namba. Dar es Salaam 0201_2. Wewe _2 acha. Unaona _ basi basi. Leo umekaa vizuri. Nakuomba particular zangu zote. Yeah. Miaka nilozaliwa, kitambulisho changu cha NIDA, namba zangu za leseni, mtaa naokaa, na vile vile mwenyekiti wangu wa serikali za mtaa. Yeah. Na mtu wangu wa karibu. Yeah. Bwana, huko tunapoelekea ni pazuri, lakini kajumpemba ndo nakuona ni bodaboda afu nikupe laptop wewe. Yaani ipo hivi. Wewe kaji wewe. Na tunapoelekea huko. Leo tuko na mwenyekiti hapa. Kwa hiyo inabidi hata baadaye hata abilia mwenyewe. Ndio. Ili usihofu kumpakia. Eh. Wafanye mpango wajue anafanyaje. Muhimu. Kama hivyo na yeye abilia, wewe hata kitambulisho unatoa mfukoni ama anafanya hata ndani ndani bondeni mimi nakupeleka. Bwana wewe afisa habari, afisa habari unaongezea hapo. Anaongezea afisa habari. Karibu sana. Kwenye umuhimu wa kujiunga na chama. Ndio. Na kabla sijaongezea kwanza kabisa nitoe tamko kama shirikisho kwa Dar es Salaam na tukikemea vikali. Yeah. Tukikemea vikali tukio ambalo limetokea siku ya juzi mosi mkoani Arusha. Naam. Baada ya madereva, baadhi ya madereva wa bodaboda ambao sisi tunawaita wahuni. Yeah. Waite wahuni. Mm. Walifanya tukio la kumshambulia katibu wa bodaboda na bajaji mkoa wa Arusha. Yeah. Kwa hakimu msemo na kumsababishia majeraha katika mwili wake. Sawa. Paka dakika hii tunavyoongea, taarifa tuna ya kwamba jeshi la polisi
polisi kwamba ninawashikilia au waarifu lakini tuliombe sasa jeshi la polisi na serikali kwa ujumla, bila shaka afande IGP unatusikia vizuri, afande Michael Wambula, tunaomba jeshi la polisi lichukue hatua za haraka na za makusudi kuwakamata waarifu wote waliohusika kwa sababu wanafahamika. Naomba wakamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe, iwe fundisho kwa wengine. Sekta ya bodaboda hii ni ajira, ajira ambayo inabeba watu mbalimbali, kuna wasomi, watu wenye familia zao na watu wengine mbalimbali ndani ya sekta hii. Sasa tukifanya fujo kama zile, ni kwamba tunashusha heshima yetu mbele ya jamii. Kwa hiyo kuto kuchukua hatua, maana yake tunakuwa tunalea ugonjwa, utasambaa kutoka huko na utafika mpaka sehemu nyingine. Itafika hatua sasa ili kundi litakuwa halitawaliki. Ukiangalia vijana wengi ni 15 mpaka 45 huko kwenye bodaboda huko. Sasa bila kuchukua hatua kama hizi, fujo kama hizo zitaendelea, mwisho wa siku itakuwa ni hatari kwa taifa. Tuliombe kwa mara nyingine jeshi la polisi mkoa wa Arusha kuchukua hatua stahiki kwa wote waliohusika, ili iwe fundisho kwa wengine. Asante sana Mheshimiwa Tito Lazaro, wewe ni afisa habari. Pale kwenye chama shughuli zako hasa ni zipi? Jukumu langu kubwa ni kuwaunganisha madereva, kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinazotuhusu. Na nikirudi kwenye swali lako lile la awali, kwenye kuongezea pale kwamba kwa nini kuna umuhimu wa kujiunga na vyama. Sasa hivi tuna mikopo, kaiongelea mwenyekiti. Mfano benki ya CRDB wanatoa mikopo kwa riba nafuu sana kwetu sisi shirikisho la bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Akienda mtu mmoja mmoja kuomba mkopo, anatoa kianzio kikubwa kwa bajaji kuanzia milioni 2 na laki 2 mpaka milioni 2 na nusu. Hicho ni kianzio. Yaani kwamba analipia 20% ya bei ya kile chombo. Na vile vile anatakiwa awe na udhamini wa mtu ambaye labda mtumishi wa serikali au labda mali isiyo ameshika. Lakini kwa sababu sisi shirikisho la vyama vyetu tumejiunga, kundi ambacho kinafahamika, tumejisajili, tuna kila kitu, tumesajiliwa. Kwa hiyo tunapewa mikopo kwa 15% badala ya 20%. Dereva anapewa mkopo kwa 15%, yani kianzio, kwa udhamini wa chama, yani kwa udhamini wa shirikisho. Na dereva ule anapeleka marejesho kidogo sana kwa wiki, na hakuna dhamana hiyo ya nyumba, sijui kiwanja, sijui nini, hakuna. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya kujiunga na vikundi. Pia vikundi, kuna swala la bima za afya na kama hivyo. Tuko kwenye kundi, makampuni ya bima yanatupa bima kwa kianzio kidogo au kwa mkopo ambao ni nafuu kuliko akienda mtu mmoja mmoja. Yaani ni rahisi kuaminika mkiwa kikundi ambao mmejiorganization kuliko kwenda mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni faida kujiunga na vyama au vikundi. Bwana, ni raha zaidi kwa sababu pale tunapoelekea katika uzinduzi mzuri kabisa, uzinduzi wa Bodaboda Live, kipindi kikubwa ndani ya Channel 10 Plus. Bwana, mimi nipende sasa kuuliza kidogo, Saidi Kagomba. Je, wanachama wanapata elimu ya usalama barabarani na usalama wao? Hilo ndo moja la kwanza la muhimu sana. Sifa ya dereva la kwanza, lazima awe na leseni. Ndio. Kama una leseni, sio dereva. Na kuna wale madereva ambao wameletewa leseni kutoka kwa vishoka. Manake, yani umeletewa leseni mezani? Umeletewa leseni mezani. Za mchongo. Sasa zile leseni za mchongo, kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, lazima utambue kanuni na sheria za usalama barabarani. Kanuni na sheria za usalama barabarani. Moja, sheria, kanuni na usalama barabarani, kwanza lazima utambue alama za barabarani. Katika alama za barabarani, moja wapo unakuta vivuko vya zebra. Moja wapo unakuta kuna alama ambayo inakuelekeza uende kulia. Kuna alama inakuelekeza uende kushoto. Kuna alama inakuelekeza no entry. Na alama ambazo, na sasa hivi kama umeona, tunazidi kutoa elimu sana. Kwa sababu na tulifanikiwa, serikali tulipeleka nchi za nje. Ni moja ya mafanikio, tulikwenda kusoma. Tumerudi, baada ya kurudi tuna takribani zaidi ya 37 madereva wa bodaboda na bajaji ambao tumewafundisha kwa kupitia chuo cha polisi ufundi. Kwa hiyo ajali hata nyingi zinazotokea kwa wale kuto kuzitambua sheria, ile kuto kuzitambua kanuni na sheria za usalama barabarani. Na vile vile hata nyinyi abiria, ndugu mwandishi wa habari, mnachangia. Unajikuta wewe saizi unataka kuwahi kipindi. Dereva anataka kusubiri kwenye taa nyekundu. Wewe abiria unamwambia twende. Kwa hiyo katika elimu hii
vile vile sio dereva hata wewe abiria kwa sababu tunasema kwamba wewe abiria wetu ukipoteza maisha sisi hatutoweza kupata maokoto. Ni kweli. Kwa hiyo tuna slogani ambayo inasema usalama barabarani, linda maisha yako na ya mwenzako. Yeah. Sasa kwa nini ya mwenzako? Wewe mwandishi tayari una familia, mke, una watoto. Ndio. Utakapopoteza maisha wewe unaacha tegemezi. Ndio wengine wataingia mtaani ambao kuwepo au panyarodi, wengine wataingia mtaani watakuwa ombaomba. Mke wako ataishi maisha magumu na sisi wa Tanzania tuna kawaida kutengeneza mazingira mazuri kuishi familia zetu pale pindi tunapo ondoka ni wachache sana. Mwenyekiti Lazaro, hapo hapo kwamba usalama manake sio sasa wa dereva pekee, kwa sababu watu wengi wanajua usalama ni wa dereva wa bodaboda au bajaji. Yani sasa hapo kidevu cha kuku. Usalama manake ni wa wote abiria na pamoja na dereva. Ya kidevu cha kuku. Hapo bodaboda live hapo. Cha wote tutakwenda kupata kwenye kipindi. Ndiyo. Ambacho tunategemea kukizindua kinaitwa bodaboda live. Kabisa. Yani kwamba si dereva tu. Hata abiria unapokuwa umepakiwa na dereva basi ujue kwamba yeye ndio anaendesha safari. Taa nyekundu unamwambia twende. Hiyo ni hatari. Unamsababishia yeye akosee kazi sasa. Kwa hiyo ni safi sana. Sasa labda kwa sababu yeye mwenyekiti tuna labda tuseme kama kidevu. Kidevu leo ni mtangazaji mkubwa. Na kwa sababu umekuwa mtangazaji, kwa sababu umepitia hizo changamoto za utangazaji kwenye mahall, kwenye ma stage, kwenye maharusi, kwenye makanisa. So yeye kama ameshapitia hiyo kazi sasa, atuambie kuna changamoto gani katika shughuli zake hizo ambazo amezipata. Yaani inamaanisha kwamba wewe ulikuwa bodaboda lakini hujafika katika mwenyekiti. Hivi lazima umepitia kidogo. Umepitia, umeendesha bodaboda. Yes. Na inawezekana pia hata hapo nje umekuja nayo. Ya ipo hapo. Ni changamoto gani ambazo umepitia? Changamoto kwa madereva bodaboda ni nyingi sana. Licha kuwa wake zetu wanatupigia simu huko tu huko kwa mwanamke mwingine anafanya mambo hapo. Lakini hawajui tunavolenga barabara kuna nyingi. Changamoto ya kwanza kuweza kukabwa, kuibiwa chombo. Labda nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano mimi alinifuata msichana mdogo tu. Wewe hiyo? Changamoto imekupata wewe? Mimi hapa. Mwenyekiti? Yes. Alinifuata msichana mdogo tu, kwa siku ya kwanza alinirekodi. Nikamchukua nikampeleka kuna eneo moja linaitwa Mikoroshini. Baada ya pale nikamwacha kanambaa. Unaendesha vizuri, naomba contact zako. Nampa kwa sababu siku hizi chochote ni mteja. Ni mteja. Umeelewa? Na mteja sisi tunafurahi anapoomba namba yako kwamba unaongeza wale wateja. Wateja. Kwa baada ya pale yule mteja, baada ya siku ya kwanza, siku ya pili akanipigia tena kweli simu. Nikamfuata katika eneo lile, nikamleta mpaka mjini. Ambapo ilikuwa kama saa moja moja hivi. Nikamshusha Kariakoo. Baada ya kunipa 5000 ilikuwa nauli 5000 yakanipa 7000. Yaani kaongeza motisha. Katengeneza uaminifu. Na sawa. Baada ya siku ya tatu ilikuwa Friday, yani Jumamosi. Nani Jumaa? Baada ile Jumaa akanipigia simu bana, uko kituoni? Kama mimi nimembeba mtu nimeenda naye Makangalawe lakini nitarudi. Akaambia ukifika kituoni niambie. Ndio. Nilipofika kituoni nikampigia. Akaniambia njoo nifuate pale uliponifuata. Kweli nikamkuta pale barabarani, nikampakia, akaniambia nimpeleke Oyster Bay. Kwa baada ya kufika Oyster Bay tukafika pale Namanga. Kufika pale Namanga kweli nikashuka, kuna baa moja ilikuwa zamani maarufu inaitwa Mamba, sijui Mamba. Baada ya kushuka ikaingia kama kati ndani. Akaniambia nisubiri. Baada ya kumsubiri akaja na msichana mwingine. Alikuja kupa hela? Hajanipa hela. Eh, si ndio maana unamsubiri. Akaja na msichana mwingine. Baada ya kuja na msichana mwingine, vipi? Akaniambia bana, tuko wawili sasa tupeleke klabu Maisha. Kwa maana yake mshikaki huo. Mshikaki. Mshikaki bila chumvi huo. Sasa huo mshikaki na mimi wakati sikuwa kiongozi, na maana nakwenda kuvunja sheria. Ndio. Na nilijuta kile cha kuvunja sheria. Mwenyekiti huyo. Nikampakia. Sasa nimempakia, nimefika pale juu, kuna hospitali ile ya macho ya CCBRT tunafikia huko ndani. Sawa. Napanda tu kupale kwa juu. Ukiingia kwa kati pale kulikuwa kuna kigiza sana, tofauti na mazingira yaliyokuwepo sasa hivi. Kuna kigiza fulani, afu kama kuna kipoli. Ndio. Kweli wakatokea jamaa kama wana gari aina ya baruni. Wakanisimamisha kusema, "Wewe unatuchomekea." Baada ya wale wakotoa mapanga. Lakini wale wasichana wakaingia kwenye ile gari. Eh bwana. Hapa wakanipiga bisibisi. Eh bwana. Huwezi kuwa mwenyekiti, huwezi kuwa mwenyekiti bila kupitia changamoto. Upitie changamoto. Tumeona. Alipiga bisibisi ni ache chombo. Lakini kile chombo mimi nileta ushujaa. Subiri basi, kabla. Yaani walivotoa mapanga sasa,
sawa wametoka kwenye baruni wanakuambia umwachomekea kwa ni kule tukio sawa ndio unaona tukio lile wa Tanzania wanaliona channel 10 plus kwamba tayari wameshatoa mapanga wametoka kwenye baruni. Kwa hiyo wale wadada waliokuwa nao warembo wote waliingia kwenye baruni, waliingia kwenye gari ya wale jamaa alafu ile gari ikaondoka, kwao nikabaki na jamaa wawili okay. Baada ile gari kuondoka bwana wao jamaa wawili wakanipiga bisi achia yeah. Kusani kwa nangangania bado nani ile clutch baada ile clutch mimi nikajiongeza sasa, wakati naichele pikipiki nikafaa kama naisukuma nikawairoki juu kwa juu yeah. Nikatupa ufunguo ndio sasa nikawa napiga kelele wezi lakini hamna kitendo ambacho mpaka leo kinanisikitisha. Geti la CCBRT pale kuna askari bwana wewe unaelewa anambia na goboli kabisa nisaidia lakini kwa juu huku kuna nyumba kama 3-4 wakatoka vijana kama wawili wako vifua wazi wamebeba mbao ndio wamebeba mambao mawili wanakuja sasa nikajua wale na wenyewe ndo wale lakini wale wakawa wananiambia wa sasa wale wakasema jao umekuibia twende wakanisaidia mpaka juu wale kuwakimbiza kile chombo kwa sababu nilipotupa ufunguo kile chombo kilikuwa kimeingia loki. Okay. Baada ya kuwakimbiza sana wale wakabidi kupotea. Lakini wale wakanisaidia vizuri, kaanza kutafuta pale ufunguo. Yeah. Nikauona kwenye majani, nikaifungua pikipiki yangu, ikapona. Mashallah. Wale wakaniambia wale vijana wakanambia sikiliza, eneo hili watu wanapolwa sana. Lakini hawa ambao wako hapa karibu hawana msaada. Kwa hiyo ukifika eneo hili usipende kusimama. Wale nikamwambia mimi sijasimama, walikuja wana baruni wakaniwekea kama kwa mbele. Baada kunipoteki wakaniambia unatuchomekea. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo changamoto ambayo napitia mimi. Bwana pole sana Mr. Razaro, pole sana. Unajua nini kidevu? Mr. Saidi Kagomba, pole sana Mr. Saidi Kagomba. Nikwambia kitu moja. Tuko nao sana. Hapo kuna faida sasa ya kuweza kufanya mazoezi, si ndio? Baada ya bodo bodo wanafanya mazoezi. Mazoezi ni ngumi. Asa basi na video siotimena bodyguard kama wewe. Kuna matukio ambayo madereva wengi ambayo yanawakuta katika maeneo mbalimbali. Ndio. Na tumebidi sana kuzidi kutoa elimu. Kwa sababu kwamba walikuwa wanatumia advantage ya wanawake. Okay. Wanawatumia yani. Tuseme kwamba yani wanawatuma pisikali. Wasichana wazuri. Mtoto akitembea hivi nakwambia kama narudi nyuma. Kuna maeneo ambayo ni hatarishi ambayo kuna Mwananyamala kule chini bondeni. Okay. Kuna hausitaji sana watakuwa abiria waende. Yani, nikwambie, yani tunapoelekea kwenye uzinduzi wa bodaboda life, manake hizo zote manake ni changamoto ambazo lazima tuziweke sawa. Saidi Kagomba pamoja na afisa habari tutakuwa nao sana kwenye kipindi chetu. Vibamu. Tusimalize uhondo wote. Ndugu mwandishi, yani hapa kwenye uhondo. Yeah. Hata Ferusi bado hujagusa. Unaona shughuli yake. Yaani nakwambia kwa sasa kwa nini naomba sasa tufanye kitu kimoja. Kwanza mpaka hii biashara inarathimishwa. Yeah. Sisi tuko huko. Yaani mmepambana sana. Sijui umeelewa. Yaani tuko huko. Sasa ngoja ngambie kitu kimoja. Hapa kidevu. Saidi. Saidi atuambie. Saidi Kagomba ngoja kwanza taratibu. Yeah, kidogo tu. Kwa kuwa wewe ni mwenyekiti. Yeah. Lakini pia lengo la kukuita au lengo la kuwaita nyinyi wote pamoja na afisa habari Tito Razaro tumwaita kuelekea kwenye uzinduzi kwa sababu kuna kipindi kinaitwa Boda Boda Life. Sawa? Maana yake yote maana yake ni mambo ambayo ya kuongelewa ili Watanzania waweze kufahamu, ili Watanzania waweze kujua nini haki zao, ili Watanzania waweze kujua usalama barabarani na mengineyo. Sasa twende kwanza kwa Tito Razaro, afisa habari. Dereva wa boda boda na bajaji anayetaka kujiunga awe na sifa gani? Cha kwanza kabisa awe na umri kuanzia miaka 18 okay. na kuendelea cha kwanza kabisa na pia awe na leseni ya udereva. Baada ya hapo ataenda kwenye kile kituo husika ataonana na wale viongozi wa kile kituo. Bwana mimi nahitaji nijiunge na nyinyi, nataka nifanye kazi zenu, kazi zangu kwenye eneo hili. Wale viongozi wa kile kituo sasa watamwangalia. Ndio. Tunaona kwamba anastahili au anafaa na nafasi pia pale ipo kwenye kile kituo chao. Watamuelekeza kwenda kuwaona viongozi wa wilaya. Sio kwamba pale watamuingiza kwenye mfumo, mfumo tambuzi database. Tunachukua taarifa zote kama kuna uniform. Akija kwenye ule mfumo tambuzi atatambulika kwamba mtu ni sahihi. Atakuja kwetu, atapewa uniform. Baada ya kupewa hiyo uniform, utampa viongozi wa wilaya hiyo uniform,
anaenda kwenye kile kituo kama wana taratibu zao kwenye kile kituo. Labda mfano labda wana mfuko wao, wana simu na mfuko wetu hapa tunajika shilingi 10,000 kila siku. Sasa hivi tuna shilingi kadhaa au 10,000 kila mwezi. Sasa hivi tuna shilingi kadhaa. Sasa ili ujiunge toa kiasi fulani atachangia hicho kiasi. Lakini hiyo hela inakuwa ni kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Labda imetokea kuna tatizo au furaha au nini au kuna michango fulani unakuwa unatoa kwenye mfuko wao ili kujiwezesha. Lakini pia viko baadhi ya vituo wanafanya michango hiyo, labda kujiunga hapa shilingi 400,000 au shilingi 300,000, shilingi 200,000. Lakini hiyo hela inakuwa inaishia kwa watu wachache, labda katibu na mwenyekiti au na mweka hazina. Mwisho wa siku jamaa wale wanachukua ile hela, wanakaa kiti kirefu, wanafanya yao, wanapiga double kick za kutosha. Ndiyo. Maisha yanakuwa yanaenda. Kwa jambo hilo hapana. Ila pesa kama inatumika kwa sababu ya kimaendeleo yao, maendeleo yao wenyewe, hiyo inakuwa ina shida. Kwa cha kwanza dereva awe na umri huo na awe na leseni ya udereva. Taratibu nyingine atazifuata, atakuwa dereva kamili. Na pia vile vile baada ya kuwa ameshajiunga pale anatakiwa pikipiki yake iwe na vitu ambavyo vinatakiwa kisheria, kama vile iwe na bima, iwe na leseni ya usafirishaji, yani toka LATRA. Na vile vile dereva anatakiwa alipie maegesho ambayo ni shilingi 1,036 kwa mwaka. Maegesho hayo yanalipiwa kwenye halmashauri husika. Asante. Sasa labda mimi kwa sababu si ni Waswahili bwana. Ndio. Na watu tunaofanya huduma nao hapa ni Waswahili kweli kweli. Kwa hiyo vitu vya msingi muhimu kabisa ambavyo ama sifa ama ili mtu awe navyo kwa ama boda boda yetu kufasta awe na labda kitambulisho na nini, yani kiufupi tu waeleze tena. Dereva anatakiwa awe na umri huo miaka 18 na kuendelea. Awe na leseni ya udereva. Pikipiki yake aenda kalipie leseni ya usafirishaji LATRA. Na baada hapo kalipie maegesho halmashauri ambayo shilingi 36,000 kwa mwaka. Na leseni vile ya usafirishaji LATRA ni shilingi 17,000 kwa mwaka. Kwa tairi mbili, kwa bajaji ni shilingi 22,000 kwa mwaka. Kishalipia vitu hivyo basi yupo kamili kufanya kazi. Asante sana. Sasa mbeki tumoja kaju. Mwenyekiti kwanza kaka yeye tunaweza tukasema kwamba yeye ni mshabiki wetu wa kibati cha Uruguay. Kwani si Mswahili mwenzetu? Ya, sasa anapenda singeli. Kwa hiyo tunaweza tukampa nafasi kidevu unaonaje? Ndio. Akaongea neno lake la mwisho, akachagua mziki mzuri wa singeli na msanii anayempenda. Ndio. Na kwa sababu watu wapo sasa hivi wanahitaji elimu zaidi wa Waswahili wenzetu, anaweza akatajia namba yake ili kama anahitaji kumuuliza zaidi, kwa sababu bado tumemuona ana vitu vingi sana. Na pia tuseme kwamba kipindi cha Boda Boda Live kiambacho kinachokuja sasa. Yeah. Kwamba tukikizindua lazima tuwe na waheshimiwa kwa sababu wao ni watu muhimu sana katika sekta hii. Tumeanza nao. Kwa hiyo sasa ni vizuri zaidi pia ukaongea maneno yako ya mwisho Mr. Saidi Kagomba, alafu baada hapo kachagua ngoma yote tu ya singeli. Maneno yangu ya mwisho ndio kwa masikitiko makubwa sana. Kwa masikitiko makubwa sana. Ndio. Nafikiri msemaji hapa amemtaja mheshimiwa IGP Kula. Ndio. Kaka yetu hatuna mashaka naye. Sasa hata kwenye mataa bodaboda wengi walikuwa wanasema wasimami. Baada ya kuongea na Wambula akatoa maelekezo kwa kamanda Muliro. Ndio. Kamishna Muliro akatoa maelekezo kwa ZTO Mkontia kuondoa wale walinzi shirikishi na askari wale kwenye mataa. Okay. Lakini na sisi akatuambia tutumie kuwapa watu elimu wasubiri kwenye taa, wafate sheria. Yeah. Sasa katika kile kitendo ambacho alichokiongea, kitendo kilichofanyika Arusha ni kibaya na ni kibaya zaidi. Ndio. Kwa sababu kama kafanyiwa katibu wa Arusha, kesho anaweza kafanyiwa mwenyekiti wa Dar es Salaam, msabali wa Dar es Salaam au katibu wa Dar es Salaam. Lakini hili shirikisho liliundwa chini ya mheshimiwa Paulo Kristiani Makonda. Na leo hii ndo mkuu wa mkoa wa Arusha. Na hili tukio limetokea katika siku ya Mei Mosi tarehe 1. Kwa hiyo kabla ya hawa viongozi kuchukua hatua, Paulo Kristiani Makonda tumefanya naye kazi. Tumeishi naye. Tumekaa naye. Makonda, hizi nakupa salamu zako. Naomba ulisimamie hili jambo. Sisi tutakuja Arusha. Kwa kitendo alichofanyiwa mwenzetu ni kitendo cha kiuni, lakini wale ambao walikifanya hicho kitendo
sio madereva bodaboda ambayo halisi tunaowajua. Ndio. Ni madereva ambayo watakuwa wamepandikizwa kwa uchechezi, ambayo wakatibu wetu wanafanya kazi kuwepo pamoja na serikali. Sasa wale kwa sababu wana mambo yao ya kiwalifu na mambo mengine na wafanya kitendo hicho. Kwa hiyo huo ni wito wangu kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini mmeniambia niseme neno. Ndio. Nitaongea neno kwa sababu ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Safi kabisa, karibu. Moja, nawaomba madereva wote wa bodaboda na bajaji tayari tumepewa freedom ya kuingia mjini. Ndio. Ile thamani ya kuingia mjini tulipambania. Vibaya. Tusije tukarudi kule. Moja, tusichokoze serikali, tutii sheria na kanuni za usalama barabarani. Tusipite katika taa nyekundu. Tusipite katika barabara ambazo za magari yaendayo kwa kasi. Tusivuke katika zebra. Lakini vile vile kumekuwa kunatokea ajali nyingi sana. Tukienda pale Moi, ndugu mwandishi wa habari, baadhi ya bodaboda wenzetu wamepata ajali. Bodaboda wengi, kuna wengine ambao si wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanatoka Mbeya, Dodoma, Shinyanga, Singida, mikoa mbali mbali, wanakuja Dar es Salaam. Wanakuja Dar es Salaam, wanafikia kwa ndugu zao. Kazi nyepesi ya kufanya ni bodaboda. Na hii bodaboda watu wasichukulie ni wauni. Tuna watu wana masters. Tuna watu wana degree wako kwenye bodaboda. Lakini bado tuna maaskari wa staff wenye renki ambazo zikuwa ndogo kwenye bodaboda. Tuna walimu wa staff wako kwenye bodaboda. Kwa hiyo hii sisi wito wetu kwetu hii ni ajira. Kwa hiyo isamini ni ajira. Na vile vile katika bodaboda, kama utafanya kazi kwa siku na ukiwa una customer wengi au wateja wengi, hauwezi kukosa 60 mpaka 70. Sasa kwa hiyo ukiamua kuweka tu 30 kila siku, ina maana kwa mwezi una 900. Kuna mtu anafanya kazi serikalini apate mshahara wa 900. Ni kweli. Kwa hiyo isamini hii ni ajira. Sasa wale vishando. Watafurahi. Vishando. Jamani, onyo kwa vishando. Wanaotuharibia hii kazi. Vishando, onyo. Wale wanaokaa kalio moja. Ndio. Alafu wanajiita pikipiki Derek. Yana kwambia wanakaa upande namna hii. Alafu kafunga pikipiki kitambaa. Onyo hilo. Tunaomba. Tunaomba tusikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Albert Chalamila. Hawa watu tunaomba utoe matamko. Watu hawajui wanapita mahakamani. Watu hawajui wanapita hospitali. Wanapiga kwenye pikipiki miziki mikubwa. Sisi kama shirikisho tungekuwa tumepewa mamlaka na serikali kuwakamata na kuwafikisha sehemu husika. Ili lingeisha. Lakini bado hatuna mamlaka hayo. Tunaiomba serikali kupitia mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni na, na Temeke. Tunaomba waweze kutoa matamko, kwa sababu kwanza imekuwa ni kero. Unampakia abiria, abiria anayojua na stress gani, unapiga mziki kushinda maelezo kwenye pikipiki. Kweli pikipiki unapiga mziki tena, yani inamaanisha kwamba hata honi huwezi kuisikia. Sengeli ndo tunapiga sana, tunaipenda. Tunaipiga sana, basi tupige nyumbani, sio pale tunapompakia bodaboda. Kwa hiyo wito wangu ni huo, kwamba tutii sheria bila shuruti, lakini ajali ni nyingi na nyingi sana. Embu tuheshimu. Lakini tunapokuwa tunakwenda kwenye harusi, anapooa mwenzetu, tunapakiana abiria wanne mpaka watano. Tunasababisha ni ajali. Ni hatari sana. Na wewe angalia, bodaboda wengi wako naenda kwenye harusi au tukiwa kunaenda kwenye msiba. Tunakwenda kwa majonzi ya mwenzetu, lakini tunatengeneza misiba mengine. Kwa hiyo hivi vitendo sisi kama viongozi bado vinatokela. Vinatokela sana. Asante sana Sadi Kagomba. Nichukue hatua. Sawa, naomba niongezee kwa mwimbo ambao mwisho ulisema nimalizie, nitamalizia na mwamba. Ngoja tumuombe radhi mwenyekiti. Ngoja mwenyekiti. Hili jukwaa ni la kwako. Tutamaliza mambo yetu. Ngoja kwanza, mwende kwanza. Anasema unamwomba nani? Mziki. Unamwomba nani mwamba? Wimbo kwanza mimi nitachagua. Mwanaume mashine. Labda niongezee kitu kimoja. Sasa na wewe neno moja sasa, Tito Lazaro, afisa habari. Kwanza kabisa niwapongeze sana kwa kipindi hiki kizuri ambacho mmekianzisha. Kwa namna moja ama nyingine, sisi tunafurahia sana kwamba mmetujali, mmetuthamini na kutoka kipindi maalum kwa ajili yetu. Niwaombe na madereva wote mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima, basi wafuatilie kwa ukaribu kipindi hiki. Kuna mengi zaidi yatakuwa yanatolewa ambayo kwao itakuwa ni elimu kwao, watajifunza vitu vingi sana. Wafuatilie hivyo
kuweza kujifunza mengi. Na pia kingine sasa niweze kuwasima madereva kwa Dar es Salaam sasa, madereva wanaotokea maeneo ya Mbagala na Gongo la Mboto. Mbagala na Gongo la Mboto. Kwa tabia moja ya ajabu sana. Madereva wamekuwa wakipakia abiria wawili, watatu mpaka abiria wanne majira ya asubuhi kuja maeneo ya Kariakoo na maeneo ya Posta. Na wanatokea Mbagala na Gongo la Mboto. Yaani paka abiria nao vile vile wamezoea. Abiria wanakaa pale, bwana bodaboda akapakia abiria mmoja. Wewe bado mmoja, posta anakaa mwingine, wanaondoka. Yaani kawaida abiria kwao. Kwa hiyo abiria kwao inakuwa inawaathiri sana. Dereva akipakia abiria wawili au watatu, anakosa balance muda anakuwa anaendesha. Kwa hiyo ikitokea ajali, maana yake yani rahisi kutokea ajali, na ikitokea ajali itawaathiri watu wengi. Watu watatu mpaka watu wanne. Kwa hiyo madereva tabia hiyo waache, na jeshi la polisi pia wakazie. Waanze kuwakamata kwanza hawa abiria. Yaani pikipiki aliyepakia mshikaki, kamata pikipiki, abiria wale wawili wote wale tia lockup, na dereva tia lockup hata masaa 24 hivi. Inamaanisha kwamba ili sio kwa dereva tu, maana pamoja na abiria tia lockup. Wakitoka abiria utajifunza kusubutu tena kupanda mshikaki. Kwa hiyo sajesha polisi kwa chekechekea, maana yake ukimchekea nyani utavuna mabua. Kamata abiria, kamata dereva, tia lockup wote saa 24, watoe, peleka mahakamani ikibidi. Wakirudi wale abiria wakihadisiana kule, hawatorudia tena kufanya ujinga kama huo. Mshukuru pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wetu kwa kuturudishia mikopo hii ya 10% ya vijana na kina mama pia na watu wenye ulemavu. Mikopo hii kwa kipindi fulani ilivyokuepo pale awali ilikuwa inawafikia watu ambao sio walengwa. Na wengine walikuwa pia wakitumia vibaya mikopo ile. Mtu anakopa hela nyingi sana kule halmashauri. Ile mikopo ile ilikuwa haina riba, Mtu anachukua hela nyingi alafu tena naite na anakopesha kwa watu wengine kwa gharama kubwa. Kwa walengwa wanakuwa iwafikii. Kwa hiyo na imani sasa hivi Mheshimiwa Rais amerekebisha hayo yote, amekuwa vizuri, na kuanzia Julai itaanza kutolewa tarehe moja kwa madereva, kwa vijana wote na pamoja na kina mama na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais anatujali sana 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 na atuthamini. Mama, kama unatusikia, vijana sisi Dar es Salaam shirikisho, tuko pamoja na wewe. Hatuna yani mama, hatukudai, ila wewe unatudai, na 2025 tutakulipa. Asante. Sasa kwa nyinyi wote sasa tunaanza kwa Afsa. Kashachagua Msagasumu. Yeye Afsa amesema Msagasumu amemsandikizia huyu. Anaijua nyimbo anaipenda. Saidi bwana Kagombo umesandikizwa kwamba unataka mwanaume mashine Msagasumu. Anaipenda sana. Unaipenda sana. Msagasumu kijana wangu sasa. Yeye ndo anaipenda. Anaipenda mimi. Mimi nitarudi kwa makabila kule. Makabila. Shoga pita huko. Bwana asante. Sasa kabla hatujapiga ngoma hizo, kwanza tupende kutoa shukrani za dhati. Kuja kwenye kipindi kizuri. Kinaitwa Kibati cha Uruguay, lakini pia ni kwa ujio kuelekea sasa kwenye uzinduzi wa kipindi kinaitwa Bodaboda Live. Na pia tunapokuja kuzindua sasa hicho kipindi cha Bodaboda Live, kwa kweli pia tutawaita kwa mara nyingine tena, ili tuweze sasa, kwa sababu hiyo ndio itakuwa sasa mmekaa kwenye sekta yenu sasa, sekta husika, kuweza kutoa elimu. Kabla ya yote sasa, mimi kwanza nataka niwape hongera. Hawa ni wanaharakati kabisa. Wapo kwenye harakati za kupambania vijana wengi ambao ni ajira yao. Ndio. Kwa hiyo mimi kwanza nawapa hongera kwa sababu wamejitoa mwanga. Na tunachoahidi sisi ni, naona sisi ni kama wao. Kwa hiyo sisi tunawapa hongera, na Mungu ajalie umri mrefu sana, kwa sababu kitu mnachokipambania hicho ni muhimu sana. Na mmejitoa. Okay, kabla ya kupiga hizo ngoma zenu, tunaomba, kwa sababu mabodaboda wote pia wanawaona, madereva bajaji wote wanawaona, Tanzania nzima wanawaona, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu tuko live Channel 10 Plus, lakini pia wanatusikia vizuri kupitia radio nzuri Magic FM. Sasa mawasiliano yenu kwa ajili ya mtu kutaka pia huduma lakini pia ushauri, si ndio? Na kupata kujua kwamba ni jinsi gani aweze kufika katika malengo, lakini pia akitaka kujiunga anafanyaje. Kuna mtu mwingine anaweza kujisikia, lakini pia ukitoa mawasiliano inakuwa ni rahisi. Tuanze na mwenyekiti Saidi Kagomba. Kwa mawasiliano zaidi, namba yangu ya simu ni 0713 0713 43 33 19 Jamani, hiyo ni namba ya Saidi Kagomba. Safi sana. Mitandao ya kijamii upo? Yes. Unaandikaje? Hiyo. Ah, mitandao ya kijamii yani kwamba Instagram, TikTok. Instagram hiyo anatumia S Gomba. S Gomba. Yeah. Safi sana.
Bwana tunaenda sasa kwa simu zinatiririka. Ndio hivyo ndio kipindi hicho. Kibati cha Uruguay ndio hicho. Tena tunawatajia tena. Kabla hujataja. Tutachukua kwanza. Tuende kwanza kwa afisa habari Tito Lazaro. 06 59 69 644 211. Unaweza pia ukatufollow Instagram Shivya Mapida TZ. Shivya Mapida TZ. Hiyo ni Instagram. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa DC wa Ilala. Ndio. Mheshimiwa Edward Jonas Mpogolo, mtubingwa. Hatari sana. Mtubingwa champion. Hatari sana. Edward Mpogolo, bwana unadhani unatusikia? Big up sana. Mama mama una maua yako mbinguni. Mheshimiwa una maua yako. Lakini pia tumpatie na yule diwani wa Ilala wakati ya Ilala wa kumuita Sadi King. Homeboy. Homeboy. Lakini pia kuna diwani wakati ya Vingunguti. Kote huko tumpe kumi la moto. Kuna diwani wa kata ya kwa Mnyamani. Ndio. Tunampa nani huyu? Wa kwa Mnyamani. Naye maua. Si Busolo Pazi jamani huyu. Busolo Pazi. Busolo Pazi. Shukurege, shukurege. Mnyamani ni Shukurege. Busolo Pazi ni Buguruni. Kwa hiyo yote basi ni kwa niaba yao, lakini pia unaopiga mwingi. Bwana asante sana. Sasa kwenye maua kuna mtu tunawasahau wawili muhimu hapo. Nani wa kwanza? Kamanda kamishna Jumanne Muliro. Na kamanda Zedi Kio. Wewe mwenyewe ulikuwa unapita kwenye mataa. Ndio. Kaondoa wale migambo shirikishi wote. Sasa na mwingine wa pili na Zedi Kio. Zedi Kio. William Konda. William Konda. Sawa sawa. Kamanda wa kikosi Samba la Balani kanda maalum. Siku kama imetokea ajali, limetokea tatizo lolote, wako lazima kuamka na linki zao na kutungamana na sisi kwenda kutatua tatizo. Kwa hiyo nao tuwape maua yao. Bana, kwa kumaliza kabisa kwamba namba ya Saidi Kagomba. Yeye bana tunasema ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya madereva bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Namba yake ya simu ni 0713 43 33 19. Upande wa namba ya afisa wa habari Tito Lazaro. Yeye bana pia ni afisa habari wa shirikisho la vyama vya madereva bodaboda na bajaji mkoa Dar es Salaam. Namba yake ya simu ni 0659 ndio 644211. Yeye bana asante sana kwa muda huu. Basi moja kwa moja Side Mtotari, ni wakati wako sasa kuweza kuwapigia ngoma zao hizo mbili wacheze kidogo. Na unajua jinsi alivyovaa? Yeye bana tumalizie kauli mbiu ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Tunasemaje? Jali maisha yako na wengine. Jali maisha yako na wengine barabarani. Kauli mbiu ya wiki inaenda kwa sababu barabarani tunasema jali maisha yako na wengine barabarani. Side Mtotari. Ban music. Shima ila kutwa mitandao ni ulideti na vitoto mama wanasema kibati kuna daime wana kitambia wezi kupeleka moto ni nambari boko awe mama pita uliamini wana kanisa ukaongoza kila misa ila ulijiona Mungu mtu kisa una pesa sana. Uliamini ushirikina na kula kondo wa Bwana. Mama. Mchungaji pita. Utolitukana. Ujachokozwa na Mungu. Ustazo chebe na kukubali sana mwana. Salima DJ Msolopa DJ kidogo kidogo. Ya pengine kwa niaba wale wasuelewa. Wee. Uzuri wa mwanaume. Anaitwa Ndete. Uzuri wa mwanaume. Mwanaume sio sura. Mwanaume sio uzuri. Mwanaume sio nene. Mwanaume sio mama. Sisi tuko familia yetu, sisi tuko kwa ni wapasa kanga kini
sheme unanitega mama kamini sheme unanitega sheme unanitesa sana unanitega mama namani changa unanitega sheme Mandando, pai.